Moja kati ya wasanii wakubwa sana wa hip hop hapa Tanzania ambao waliunda kundi la Weusi kutokea pande fulani viza A Town, A City. Tunaifahamu A City, A Town ni mkoa mkubwa sana ambao unaaminika kwamba kuna vipaji vikubwa sana vya hip hop hapa nchini Tanzania, au sio bana? Sasa Joe Makini kupitia account yake ya Instagram ya Joe Makini TZ ameshare na sisi bars mbili ambazo zitaenda kupatikana kwenye ngoma yake mpya, ambayo hajaisema au hajaitaja bado hiyo ngoma itaitwa jina gani, lakini alichokiandika kwenye Instagram yake ni bars mbili konki sana, yani ni bars mbili ambazo ni kali, yani nafikiri kwa amezitoa kwenye sehemu ambayo yeye ameona ni kali zaidi, au sio bana? Ameandika hivi: wanaungana kukandamiza wanyonge, wanyonge wanatengana kukandamiza matonge, wanaungana kukandamiza wanyonge, wanyonge wanatengana kukandamiza matonge. Hebu tuambie wewe umeelewa nini hapo kupitia hizo bars za Joe Makini ambazo zitaenda kupatikana kwenye ngoma yake mpya ambayo ataiachia hivi karibuni, lakini bado hajasema ni lini ataenda kuiachia hiyo ngoma, au sio? Tuachie maoni yako hapo chini, jinsi ulivyoelewa hizo bars na nini. Pia usisahau kusubscribe. This is Bizo Mission. Yo, I'm out.